ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua ajitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuchukua ofisi yake. Rigathi Gachagua amejitokeza hadharani huku akimshambulia William Ruto na kuzungumza maneno marefu huku akituma ujumbe huu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa Kenya amejitokeza hadharani katika kaunti ya Kirinyaga siku moja tu baada ya Kithure Kindiki kuapishwa kama mrithi wake. Gachagua amehudhuria hafla ya maziko katika kanisa la Kianglikana la Kiamwathi ambapo aliweza kuzungumza mengi, na ningependa kabla tusonge mbele uweze kutazama video hiyo yake Gachagua akiweza kuzungumza. Hata mwanandewa Wajiru amesema hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka tatu, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa. Na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Basheri na wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Ipitishwe na usiku yako kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini. Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana, hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Gachagua alihudhuria hafla ya maziko katika kanisa la Kianglikana la Kiamwathi ambapo aliandamana na washirika kadhaa wa karibu. Tukio hilo limevuta hisia kutokana na wakati wake mgumu na matukio ya kisiasa yanayoendelea kuhusu kuondolewa ofisini kwa Gachagua hivi majuzi. Kabla hatusonge mbele na kuendelea na ripoti hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe, itakuwa umenisaidia kwa sana. Ingawa maelezo mahususi kuhusu ibada ya mazishi hayajafichuliwa, sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza katika mkusanyiko huo. Gachagua ameweza kushughulikia hali yake ya kisiasa na kuweza kuvunja ukimya tangu kuapishwa kwake Kithure Kindiki. Waangalizi wanania hasa ikiwa atajadili mipango zaidi ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa awali wa mahakama uliowezesha Kindiki kutoa mamlaka. Vita hivyo vya kisheria vinatokana na maamuzi yaliyotolewa na majaji Anthony Mrima, Freda Mugambi na Eric Ogola ambayo yalisababisha mabadiliko makubwa katika muundo wa uongozi wa Kenya. Kutokuwepo Alhamisi kulikuwa dalili zozote kwamba Gachagua alikuwa amewasilisha rufaa kupinga maamuzi haya kabla ya kuanza kutekelezwa. Wakati huu unaashiria wakati muhimu kwa wanasiasa wote wanaohusika, huku Kindiki akiingia katika majukumu mapya na kumrithi Rigathi Gachagua akiwa na matarajio ya udhabiti na mwendelezo wa utawala chini yake. Gachagua anakabiliwa na hali ya sintofahamu kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa, huku kukiwa na miito ya uwajibikaji kufuatia tuhuma zinazopelekea mchakato wa kuondolewa kwake madarakani. Matukio yanapotokea ndani ya kisiasa za Kenya baada ya mabadiliko ya majukumu ya uongozi kama hii, mara nyingi huwa kisihisi hapana za jamii kuhusu ufanisi wa serikali na uwakilishi miongoni mwa raia, simulizi ambayo huenda ikachunguzwa zaidi kupitia kauli siku zijazo au hatua zilizochukuliwa na upande wowote unaohusika kusonga mbele. Rigathi Gachagua ameweza kuahidi kumfundisha funzo ama kumpatia lesson bwana William Ruto ifikapo 2027 na kuweza kumwadhibu kwa kuweza kumngoa madarakani. Mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya, huko utapata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili.